Mama Lucy Kibaki, mwingi wa tabasamu na Mahanja Mtele wa Tele, akiwa katika matukio mbalimbali ya umma. Lakini katika kipindi cha mwaka mmoja hivi umepita na uwepo wa Mama Lucy umekuwa hauko, na hilo halijakosa kugunduliwa na Wakenya. Tunaona president peke yake kila faction. Lakini hatumuoni. Siwezi sema ati iko padi gani. We are equally concerned as the first lady where she went. And you'd like to be told whether all is okay. Wakenya wakijiuliza mama wa taifa yu wapi? Matukio ya hivi karibuni ndio yenyewe kuzidisha ari ya kumtamani Mama Lucy Kibaki. Mazishi ya watu wawili mashuhuri nchini, Njenga Karume na John Mishuki, Mama Lucy Kibaki hakuonekana. Rais Mwai Kibaki alionekana na wanawe Jimmy na Judy. Fulani wa fulani is in the race to state house. Sasa wote wanaelekea huku, state house ni moja na branch zake Mombasa na kule kuigineko, nyinyi mnajua, lakini kitanda cha rais huku ni kimoja. Kinachopelekea wengi kumkosa Mama Lucy Kibaki ni kuwa amekuwa ni mama mwenye kuzungumzia maoni yake hadharani bila kuficha lolote, na pia kuzomea hata mawaziri alipoona kana kwamba wamekiuka sheria hakuwa saza. The minister who is there today, and I'm going to say Minister Saitoti, he waits until he hears of budgets in Northeastern, budget somewhere else, and the next day you see him there. Internal security ministry means you protect everybody in Kenya. You stop accidents. I don't tell me that is the job of the minister for transport or for roads. No, it is yours. Na bila shaka kwa wakati huu, kukiwa kuna matukio kadha ambayo yamehitaji maoni ya Lucy, basi imeshangaza sana kumuona yukimya, kama vile ajali ya barabarani iliyowaua watoto wa shule kule Bungoma, na pia kuwa kule Nyeri wanawake wamewageukia waume. Ni masuala ambayo bila shaka Mama Lucy angeyapa sauti. Tuliangalia yako kwa masishi ya Msemi Chuki. Mzaa alikuwa na watoto, lakini mama hakukua. Matanga ya Njenga Karume, mama hakuonekana. Tunachuuliza, mama ni mkonjwa ama alienda safari ya wapi? Na bila shaka anapoamua kutenda jambo, sharti likamilike. Na bila shaka kuundwa kwa kwaya hii kwa jina Mama Lucy Kibaki Kwaya ni dhihirisho tosha la jinsi maisha yake yalivyo. Lakini pia hasira zake hazifichiki, sawa na kicheko chake. Kumkosa wa Kenya umemkosa Mama Lucy Kibaki. Angugi, KTN Leo.